Niguse tena sehemu ya 28. Wapenzi wa simulizi hizi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia, niliambiwa nisubiri dakika 20. Muda huo picha ya wasichana wote niliowagonga ikawa inanijia, uoga ukazidi kunitawala. Huenda nimeukua na Jackie namkosa hivi hivi. Endelea. Nilisubiri pale huku nina mawazo tele. Baada ya dakika kadhaa niliitwa kwenda kuchukua majibu yangu. Nilienda huku natetemeka na tumbo likawa kama linanikata kwa uoga. Kijana, mbona unatetemeka sana mpaka jasho limekutoka, au unaumwa? Lilikuwa swali la kwanza daktari kuniuliza baada ya kuingia nami. Nikamjibu, kawaida tu dokta. Baada ya maelezo pamoja na ushauri na saha ambayo haikuniingia akilini kutokana na uoga, aliniambia, majibu yako sio mabaya sana, chukua. Angalia, aliongea na kunikabidhi ile karatasi yenye majibu yangu. Baada ya kusoma nilifurahi sana, kwani nilikuwa mzima. Nilionyesha furaha yangu waziwazi mpaka daktari akashangaa. Neno moja tu aliniambia, kuwa nipunguze uasherati. Nilirudi nyumbani huku ninasubiri kesho yake ifike, mimi na Jackie tukapime kuhakikisha kuwa na yeye ni mzima, ila sikutaka ajue kuwa nilishapima kabla. Usiku sikulala, nilitamani pakuche haraka nionane na Jackie, na niliapa kama Jackie ni mzima basi naachana na wasichana wote, nabaki na yeye peke yake, kwani mpaka wakati huo nilitokea kuvutiwa naye sana, ingawa alionekana kunizidi umri kidogo. Kesho yake tulienda hospitali nyingine tukapima, ambapo wote tulikuwa wazima. Jackie anikumbatia kwa nguvu pale pale mbele ya daktari, akanipa busu nzito kwa staili ya denda, kitu ambacho hata daktari alishangaa. Alikuwa na furaha sana Jackie. Baada ya kutoka pale, tulielekea kwenye hoteli moja maarufu sana jijini Dodoma. Tulishuka tukaingia mapokezi. Jackie akaongea na mtu wa mapokezi, waliongea Kiingereza ila nikaelewa kuwa walikuwa wanaongea kuhusu chumba. Alilipa akapewa funguo, tukapanda lifti iliyotupandisha mpaka ghorofa ya 7. Tulitoka na kuanza kutembea mpaka chumba namba 690. Jackie alifungua, tukaingia. Chumba kilikuwa kizuri sana ila hakikuwa na kitanda. Baada ya kuingia, Jackie alibonyeza moja ya swichi ukutani, kitanda kikatokea ukutani. Nilishtuka kidogo nikimbie, nilijua ni uchawi, ila Jackie akanipa maelekezo yaliyonitoa ushamba. Tulivua nguo tukajifunga taulo, kisha tukaelekea bafuni. Tuliogeshana huku tunafurahi sana. Jackie alinichezea mpaka nikawa hoi. Tulitoka na kurudi kitandani, maandalizi ya kupeana raha yakaendelea, na safari hii Jackie alionekana kuchangamka sana, tofauti na jana yake. Tulipeana mambo na raha za ukweli, mimi nilihisi tofauti sana. Jackie alikuwa mtamu isivyo kawaida, labda kwa sababu alikuwa tofauti na wasichana niliowahi kutembea nao. Yeye alikuwa mnene kidogo na weusi wa kuteleza. Baada ya mechi tulikuwa hoi, nimeegemeza kichwa changu kifuani kwake huku namsifia kwa jinsi alivyo mzuri. Pia alinisifia kuwa amefurahi wakati tunaendelea na stori za hapa na pale, ili tukaoge kila mtu aende kwao. Mara simu yangu iliita, nami nikaipokea baada ya kuona namba za Amina. Nilipopokea hata bila salamu, akaniambia kuwa nikamsaidia yeye, anakufa hana ndugu hapa mjini. Nilishtuka kidogo kwa sababu aliongea kwa msisitizo huku analia kwa uchungu, tena ilionekana kama kuna mtu au kitu kinamuumiza kwa wakati ule. Alikata simu, nikamwambia Jackie, mpenzi, boss wangu ana matatizo, sijui kapata na nini, ngoja nimuwahi. Oh, basi ngoja nikuwahishe haraka ukamwangalie. Tulivaa nguo bila kuoga, akanipeleka mpaka dukani kwa Amina, akanikabidhi kiasi cha pesa ambazo hata sikuzihesabu, nikaziweka mfukoni. Haraka nikaanza kupiga hatua kuelekea
Nyumbani kwa Amina, nilifika na kumkuta. Amelala kitandani anagala gala huku ameshika sehemu zake za siri. Aliponiona alitaka kuamka anifuate, ila akashindwa, kwani alipojaribu alirudi kitandani huku analia kwa maumivu. Makali na mikono bado ameshikilia kwenye kikojoleo chake, nilimsogelea kabla ya kumuuliza chochote. Aliniambia, nakufa mimi, nakufa, naomba nisaidie. Tatizo nini Amina? Huku panauma sana, pia panachoma choma. Tatizo limeanza mchana nikiwa kazini, nikalazimikia kurudi. Mama, nisaidie. Kabla hajamalizia alipiga kelele ya uchungu, ilionekana anateseka sana. Nilimvua nguo yake ya ndani kwa sababu alikuwa mpenzi wangu na hakuna nisichokijua kwake. Nilimkagua na kugundua kuwa imevimba kwa kiasi fulani tofauti na nilivyoiacha mwanzo. Hakukuwa na muda wa kupoteza, haraka nikatafuta gari na kumuwahisha hospital. Muda huo giza limeanza kuingia kwenye gari. Alikuwa analia kama mtoto huku anagumia maumivu. Tulifika hospitali, akachukuliwa vipimo na kupewa dawa za kutuliza maumivu, akapelekwa wodini apumzike wakati anasubiria majibu. Nikiwa pale kitandani alipokuwa amelala huku nambembeleza, daktari alirudi na kuniuliza, huyu dada ni nani wako? Mpenzi wangu, tumempima damu, hana ugonjwa wowote, mkojo pia hana ugonjwa wowote, ila ana mimba ya wiki nane. Mimba ya nani? We kijana, umechanganyikiwa, unaniuliza mimba ni ya nani? Kwani mgodi nani anachimbaga? Si umesema ni mpenzi wako? Nilinyamaza huku najiuliza kichwani, hii mimba itakuwa yangu au la? Pia nikawa najiuliza kitu gani kimemkuta Amina. Pale pale kuna wazo likanijia, itaendelea.